Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga ndugu Ali Shabani Kamwe, ambapo sote tunafahamu Ali Kamwe sambamba na meneja habari wa Coast Wekundu wa Msimbazi waliweza kuitwa katika kamati ya maadili inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kutokana na kufanya makosa kwa kuchapisha habari ambazo kwa upande mwingine hazikuwa sawa machoni mwa wapenda soka kama wadau wanaolifuatilia soka la Kitanzania. Sasa siku ya leo Ali Kamwe ameweza kufunguka kuhusiana na issue ambayo inasemekana kwamba yeye amefungiwa miaka 2 kuto kujihusisha na mpira kwa kosa la kuidhalilisha shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo kwa mujibu wa taarifa hapo awali ilikuwa inasemaje? Taarifa ilikuwa ikisema hivi: kwa mujibu wa taarifa ni kwamba afisa wa Yanga Ali Kamwe amefungiwa miaka 2 na kamati ya maadili ya TFF pamoja na mwenzake Hamisi Mazala wa Kagera Sugar. Ahmed Ali wa Simba hajakutwa na kosa, hivyo yupo huru. Kitumbo wa Tabora United ameachwa huru, amerudi kwenye mpira. Hii ni taarifa ya awali ambayo ilikuwa ikimhusisha ndugu Ali Shabani Kamwe kufungiwa kuto kujihusisha na mpira wa miguu kwa kipindi cha miaka 2. Lakini Juma Hayo naye pia aliweza kuripoti taarifa hii. Akasemaje? Juma Hayo aliweza kuposti taarifa inayosema hivi: kwa mujibu wa taarifa ni kwamba kuna taarifa zinasema sekretari ya TFF ofisi ya katibu mkuu ndiyo ilimshtaki msemaji wa Yanga Ali Kamwe na msemaji wa Simba Ahmed Ali kwenye kamati ya maadili ya TFF. Ukweli ni kwamba sekretari ya TFF haikumshtaki Ali Kamwe na Ahmed Ali kwenye kamati ya maadili. Ali Kamwe alishtakiwa na kamati ya saa 72, Ahmed Ali alishtakiwa na Yanga Sports Club. Sekretari ya TFF haina kesi dhidi ya wote wawili na kamati ya maadili ni kamati huru ya TFF. Tupunguze uzushi na uongo, tunasubiri maamuzi ya kamati hiyo baada ya debi. Hii ni taarifa ambayo Juma aliweza kufunguka kwamba kuna taarifa kwamba Ali Kamwe ameshtakiwa na sekretari ya TFF, lakini hii taarifa ilikuwa si ya ukweli. Sasa siku ya leo Ali Kamwe ameweza kufunguka maneno mazito kupitia kipindi cha Sport Arena cha Wasafi, ambapo Ali Kamwe anasemaje? Anasema hivi: taarifa za Ali Kamwe kufungiwa miaka 2 ni tetesi. Nasema ni tetesi maana mimi mawakili wa klabu yangu hatujapewa taarifa za hukumu hiyo na mamlaka zinazohusika, kamati ya maadili ya TFF. Taarifa hizo ni za mitandao tu. Ni ukweli niliitwa kwenye kamati na shtaka langu niliambiwa kuwa nimedhalilisha mamlaka kwa maana ya TFF na bodi ya ligi kuu Tanzania bara kwa kuzungumza maneno ya uongo yasiyo na busara kwa kutumia chapisho langu kwenye ukurasa wangu wa Instagram ambalo nilichapisha Februari 3 mwaka 2025. Huyo ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka Yanga Sports Club Ali Kamwe, akifunguka kwamba kufungiwa miaka 2 sio taarifa rasmi kwa sababu bado taarifa hii haijaweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake. Kumbukwe kwa mujibu wa taarifa tulizonazo ni kwamba mara baada ya mchezo wa Kariakoo Derby kumalizika, basi ndipo ambapo hukumu ya bwana Ali Kamwe itakwenda kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Lakini kwa mujibu wa taarifa ni kwamba shabiki wa Simba Mohamed Hamisi Mohamed maarufu kama Dr. Mo naye amefungiwa miaka 5 kuto kujihusisha na shughuli yote ya mpira wa miguu. Dr. Mo aliitwa kamati ya maadili ya TFF baada ya kutoa kauli mbaya kwa viongozi wa TFF. Kwa tunaona hii ni taarifa pia kumhusu Dr. Mo. Lakini ndio hivyo, kwa upande mwingine Ali Kamwe naye pia ameweza kufunguka. Taarifa za kufungiwa zimeweza kumshtua mama yake kwa sababu aliweza kuogopa kweli kweli kitendo cha mtoto wake kufungiwa. Lakini taarifa rasmi kutoka TFF itatolewa mara baada ya mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club kumalizika, ndipo ambapo kitakwenda kufahamika, je, ni kweli Ali Kamwe amefungiwa ama hajafungiwa kujihusisha na mpira wa miguu. Lakini ndio hivyo, kwa upande mwingine si taarifa nzuri kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Ali Kamwe. Lakini Ahmed Ali naye pia ameweza kuzungumza na kusema kwamba kitu ambacho kilimfanya aitwe katika kamati ya maadili ni Yanga ndio ilimpeleka katika kamati ya maadili, ambapo Ahmed Ali alizofunga na kusema hivi: kwenye mkutano wangu wa uzinduzi wa tawi la pale Mbagala Chamanzi nilitoa sentensi inasema adui namba 1 wa Simba ni Yanga na namba 2 ni Singida.
wao wamechukua hiyo kuwa ndiyo kesi, na ipo tafsiri ambayo wao wametafsiri maneno hayo na wakaileta kwenye kamati ya maadili. Tunachosubiria ni kamati kukaa na kuangalia mawasilisho ya pande zote mbili, na baada ya hapo wote hukumu kulingana na kanuni na sheria za mpira wa miguu. Kwa hiyo tunaona Ahmed Ally, sababu za kupelekwa ni kwamba Yanga walimshtaki kwa kusema kwamba adui namba 1 wa Simba ni Yanga, huku namba 2 ikiwa ni klabu ya Singida Black Stars.